Majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi. Tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku. Na tarumbeta la wokovu litangaze ushindi wa mfalme mkuu vile. Hata dunia iliyoangazwa kwa nuru kubwa namna hiyo ijae furaha, na ulimwengu wote ulioangazwa kwa utukufu wa mfalme wa milele uone ya kuwa umeondolewa giza. Afurahi na mama kanisa aliyepambwa kwa uzuri wa mwanga mkubwa vile, na nyumba hii ivume sauti ya watu. Ndiyo maana ninyi ndugu zangu mlio hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu, na warifu mumbi pamoja nami, huruma ya Mungu Mwenyezi ili huyo aliyependa kunipokea katika hesabu ya makuhani ingawa sistahiri, anijaze nuru ya mwanga wake, anisaidie kueleza sifa za mchuma huu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanaye, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.